Mwathani agoso kanitha, agoso reke. Nie ona dio iki hota kuga ati atodo gado iria kora wona sio ona kugaria gusuruta itiumaga. Toni ni joka gia gado mononedo wa kanitha wa JCM. Ulea mwanyi itereire mweta kanitha na mwete kira kocha kira nyoba. Dale wako kopara kitika ukopara. Kituka wikaraga nyoba yakwa, proti yakwa. Lebele dipen ni joka gia gado mono. Na dio iki hota kweka ati atodo nekere tia mono na tihotete. Na unu tirami nyaka ino are dadi mamode nyomwe. Na no dere gusokeria gatho cia kwa cia kuma guoko gwakwa tondu ria wajikire reverend Ben kinyomuthi ni jikagira thia kuikira proti kaigwa ta maithori magiteka ndarikana hari atari na hari atimuthenya omuthi ngona ni ma reverend Ben ni nyitagirira atu tondu wanyitireire ciana cia kwa ni ndikurehere video ya revis ya titage agithiruka ku proti kuucha athirurukete gutire handu atathiaga Na hetna tena da gembire proti aikaraga nyumba thini umuthi aikaraga chagyo tariwa na tugacokia gatho muno na tiga ni hare tutai no hoti wa gucokeria gatho sito no ni turi cokia hetira ngai ri tuhotithia urathimwo muno no thi mbere hanene ngai amurathimi amen wa mushafio ni mago ni muthe ngita muthe cokia gatho bwana sifio kanisa Nafikiri wengine wanafikiri siongee Kiswahili eh? Kwa majina nani anajua majina yangu hapa? Naitwa Joseph Mwaura Kigoshi. Lakini nuru zima wanajua captain. Sasa mimi kuongea juu ya reference Ben ni maajabu sababu nyote mnajua vile nilikuwa nikija hapa. Nilikuwa nakuva. Na siku yote kikapu kwa mbega. Nikama mtu anakula kuuza uganga. Na baada ya kujua reference alipewa vision na Mungu JCM hoye JCM hoye viongozi wote na reference ya bishop hoye ujue saa hii niko ndani ya nyumba ya ngoroba na nimepewa nyumba hiyo na pastor wa paradise mattresses Pato wako wapi? Simama pato. Naye mwangi amenunua jiko ambayo ni meko ya total energy. Na bado nikafuatishwa na Anko Dongo isonyo Eurovea. Matis mpia mpuna kiti ya kasungula diyo na shere wanga kuja hapa. Na kuna kijana aliyetoa ng'ombe wakati wa kwenda kupungua kwa Jeroge anaitwa Jose ameniambia kila siku kanyama kamea daily Wao kiniangalia angalia mimi kabisa na useme uongo Sisi sijabadilika Sasa ndio niliwaambia hii madhabahu ina nguvu ya uponyaji Kama unaamini. Mimi nilikuwa nimekata tamaa. Unajua unaonea saizi kuizi ukakata tamaa. Sasa mimi naishi tu lakini nikihoe. Lakini nashukuru na hiyo vision Ben aliyoona na wenzake wale nashukuru. Kwanza shukuru ni mama yangu mdogo. Uniangalia kama katoto kake kamzaliwa ka kwanza. Amen. Kwa hivyo nashukuru na nasema ni asante. Na mimi na bado nitaomba nipate kitanda na kiti. Mambo mengine Mungu ata God do transform the condition of a person and raise you up to another level. Are we together? Na mimi nimesoma mpaka Qurani, Biblia naongea lugha zaidi ya 20. Thank you. Ni sawa. Kwa hivyo wewe usione ni Ben akisema Mtu anangili mpa huyu mzee. Usione ati nakula kunywa pombe. Karuruma sinywi. Tuko pamoja. Kama ni nguvu nimeongezwa, alipewa maono na Mungu, ongeza hii mzee nguvu aishi. Na miaka 79. Lakini nimetuma nyimbo jana, zile alisema nimespiga kwa simu na ninakiashirusha kwa WhatsApp. Ya hapa JCM. Yes.
Asante sana nimeshukuru kwa nafasi hiyo lakini nyote mbarikiwe. Amen. Na wale nilisikia wakinongoneza wakisema ati mduu unitawe wande mboji magimera ziu hehe gali yewezi wawo enga yuri waho. Asante. Washa yo kiko kata. Unajua kiko? Kiko ni hii. Eka nwaka kinye tau kata yo kiko. Asante. Asante sana. Lekato hore muda ya rohero ya gawa. Wamusho kabisa, wamusho kabisa. Kwa mwisho kabisa kwa ufupi. Madhani ya goso kanitha. Nijutago mamuwa Gika na Esther. Onani ya daumira haa kura hama wiko makani theno. Nitoadu ninyonete heo duga ya chekeja kumadoka kani theno. Nia dirale higeruwa nyoba. Gaini ya hete giritu wa dinaturule gahota kuleha nyoba. Gaini ya kaha higetu wa di gahota kugiri ya mwana junior secondary na dinahoa ya modwa na ikumi. Na kogerera madhabahu maya no ndireriragelia kana ni ni uyu ngai ni andathimite. Eh unie ndiraigua okugoca ngai na gukenerera referend ona horwo ithwe ni tuonete irathimo cia ngai kogerera we na gutire hende akona uru na gutire hende ona saitani amukerera ati ngai ari thikaga marima mothe agathia hetukite ni tondu wa ngai. Ithwe tuli akenu tondu tigane referendi na ndunguguo matuthikiriria magituhetururi thaici riu nie ona nderitwa nyamba njoke na gicagi tondu ona ndikiona mbia cia kuriha nyumba no umuthi undire thire wa mundu na ndire ikomire wa mundu na stoko ni njega kuria bara. Ngai arathime kanitha na murathimwo inyuothe na muture muri arathime ni undu wa gutwenda na gutuguragira muture muri arathime. Amen. Gitumahorerwo wega. Thank you muno mathi. Mother ni ajuretie muthenya wa Thursday akijira hebu tumia we na kiama. Torere ahairo atuiririe mwana. Na wiki ya mbere aje kwendia hari erire ngai ngiendia mwana ni uhe mwana. Mwari ucio ngi ajire gutahika ikara ithi. Na kai tore je so itere herega. Hey! Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. Rogoma anita hauore. Itanarigane. Rogoma hau anita. Netoko na gurufu yetago compassion. Oike. Yes. Ikona wedeko igira gurufu yeo. Ikona goyako nyitira our bishop. Dele toye na kaudu kahinahi. Kaimena na ihenya. Ogeda ko igira gurufu yeo. Wone anita. Na niego quad. Na gaini yego kuradhima. Rogoma vero. Na ihenya. Dagitare witu. Dagitare witu ehaha. Amen yidhia jirati. Ikona yuko onaga dhina kamwiri. Hii na niyoda waka kanitha. Waka kanitha ni yoreka dhina kamwele. Iraga asha. Akera vero. Ehaha. Aoka ni waka utugatira hawole. Nekaito hore vero rohero wega nendo wako yutu roguo. Oka area sinai hanya. Oka area sinai hanya. Nekaito hore area sinai hanya. Nekaito hore area sinai hanya.